wakati walipoingia walikuwa naitwa Mr. 6 months. Walisema wakiingia wao utaendesha uchumi ya kidigitali ambaye sasa hati wakina Raila ni analog. Hati sasa kila shule, kila mtoto atakuwa na laptop. Ndani ya miezi sita, kila mtoto atakuwa na laptop. Wale watoto wale haidiwa laptop, sasa wanakwenda wako katika darasa ya nane. Wanakwenda kufanya mtihani ya darasa ya nane. Wameona hii laptop? Wameona? Walisema ati watajenga stadium ya kisasa katika kila county ya 47. Hizo stadium ziko? Walisema kila mwaka watakuwa nazalisha kazi 1,000,000 kwa vijana. Kazi ya kisasa kwa vijana, kila mwaka kazi 1,000,000. Hiyo kazi imeonekana? Imeonekana? Baada hiyo kazi 1,000,000 sasa nakuja kusema, oh, nataka kuangalia mtu wa chini, mama mboga, atizii mambo mtu ya mkokoteni, ati wilbaro, takataka yote hiyo. Wanafikiri wa Kenya ni wajinga sana. Wanakuwa ni kama ile mjama anaitwa Ngiri. Unajua Ngiri? Ngiri anasahau sana. Kipiga hapa, kimbia, kipiga pale, amesahau. Sasa amesahau yale ambayo aliahidi mwaka ile ingine, anarudi tena na ahadi zingine. Sasa anazidi sana kueleza ahadi mpya, amesahau ile ambayo alitoa jana. Hao watu hawezi kupeleka Kenya mbele.